Yule analeta sulhu baina ya watu watesi lazima uwe na sifa ya subra. Lazima uwe na sifa ya kutahammal udhia. Kwa sababu hapana shaka au kuna ihtimali kubwa sana kwamba utaudhiwa katika ile njia ya wewe kutafuta sulhu. Utaudhiwa. Wewe ambaye ili jambo halikuhusu, wewe unaleta sulhu baina ya watesi wawili, na wewe unaweza ukaudhiwa kadhalika. Kwa hivyo lazima uwe na subra. Usije ukapata maudhi kidogo ukaachana na kazi kubwa, wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, kazi ya bwana mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi. Tuwe na subra. Ilimtokea mtume sallallahu alayhi wasallam, روى الامام البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما كما الزبير بن عوام رضي الله عنه في مدينه علقسانا مع احد الانصار جو يمطر وماء الشراج الحره مطر وماء ينبت ketika ما mashamba yao, nyumba zao, mabustani yao, kuna mitaro ya maji inapita. Sasa Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu akachukua yale maji, akawa maji yana anayapokea katika nyumba yake au katika lile bustani lake, kisha anayazuia pale pale. Ansari jirani yake akamtokea akamwambia, ya Zubair, sarih alma, acha maji yapite yaje na huku pia mimi nipate. Fa aba alayhi, Zubair akakata, kambaye maji haifiki kwako, mwisho wake ni hapa kwangu. Sahaba wa mtume alayhi salatu wasalam, lakini nao pia kadhalika ni binadamu kama sisi, yale yanayotokea sisi leo katika maisha pia na wao yalitokea pamoja na hadhi yote ambayo Allah amewapa, lakini mwishowe ni binadamu na haya ni maumbile ya kibinadamu. Kwa hivyo Zubair bin Awam aba alayhi kakata, kamkatalia yule ansari, kamwambia siwache maji akaje, mwisho hapa kwisha. Fakhtasama inda nabii sallallahu alayhi wasallam, ukaenda kupeleka mashtaka yao kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamsikiliza Zubair alivyozungumza na akamsikiliza yule ansari alivyozungumza, kisha kamwambia Zubair, kamwambia ya Zubair, isqi, wewe chota maji, wacha maji yaje. Thumma sarih alma, kisha acha maji yapite yaje kwa huyu asali, wewe chota maji yako ukishamaliza, lakini chota ukishamaliza haja zako, yashaingia katika maji ushachukua nyumbani, yashaingia katika miti, katika mimea na kadhalika na kadhalika, halafu yawache maji yaendelee yafike kwa jirani. Hii hukumu aliyotoa mtume sallallahu alaihi wasallam ya sulhu, yule ansari hakuifurahia. Faghadhiba al-ansari, yule ansari akakasirika, akazungumza maneno mazito, akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, ankana ibnu ammatik, watoa hukumu hii ewe mtume, kwa sababu huyo Zubair ni mtoto wa ammati yako. Aambiwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kusikia hivi Rasulullah alayhi salatu wasalam, faghadhiba, kaingiwa na hasira, talawana wajhu, sura yake kabadilika. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam idha lam ya'dil faman ya'dil ba'da rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nani mwingine aweza kutoa hukumu ya adil na uadilifu kumshinda bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Kwa hivyo haya maneno ya Ansari yanimudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabidi atoe hukumu nyingine tofauti na ile aliyotoa mwanzo. Akamwambia ya Zubair, isqi alma thumma ahbis alma hatta yarji'. Kwa hivyo sasa Zubair, wewe chota maji, ukishamaliza yafunge maji yarudi. Kwa sababu ya ile maneno mazito ambayo huyu Ansari alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال زبير زبير كسمه والله اني احسب ممنا ذنيه كما هي ايه الذي يسمى زبير بن عوام رضي الله عنه يمشك كاجل يا تكيو هي قال تعالى فلا وربك لا يؤمنون فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.